Mheshimiwa wa mtandao wetu wa Mokenya TV, mahali popote ulipo unapotazama hii kanda, na kusalimu hujambo. Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikueleze vile mambo yalivyo, kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Chama cha aliyekuwa rais humu nchini Uhuru Kenyatta Jubilee kimeweza kutuma habari mbaya kwa Rais William Ruto, na katika kanda hii tunaenda kuchanganua habari hii ni aina gani. Baada ya kuwafahamisha, kisha baadaye nitakuwa na changanua inamaanisha nini haswa katika sekta ya siasa. Ikumbuku kwamba tumebakisha miaka 2.5 ili uchaguzi wa mwaka 2027 kufanyika humu nchini. Kuna kanda naomba kuiweka hewani ya chama cha Jubilee, kisha baadaye nikirudi nitakuwa na changanua moja kwa moja. Kabla niweke hiyo kanda, naomba kujua unatazama hii kanda ukiwa eneo lipi, ukiwa katika taifa letu la Kenya, tuandikie ni kaunti ipi ambayo unatazama hii kanda kutoka. Ikiwa ni mataifa mengine pia unaweza kutuandikia katika sehemu ya maoni ili kutujulisha tu unatazama kanda hii kutoka taifa lipi katika ulimwengu huu, ili kujua watazamaji wetu wanatufuatilia wakiwa maeneo gani. Ikiwa wewe ni mgeni, kunyekevu tu na heshima kubwa, ikiwa hauja subscribe, kuna kitufe hapa chini kimeandikwa subscribe. Bonyeza hicho kitufe ili kuwa subscribed, na kando yake kuna kengele. Bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapozunguka katika mtandao huu wa Mokenya TV, maana utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha kwamba Mokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazamwa. Sambaza hii kanda kwa grupu 1 ama 2 3 katika mtandao wa WhatsApp. Please usisahau, please I beg you, tupe a like katika kanda hii. Karibu ili tusonge mbele pamoja. Chama cha Jubilee ambacho ni cha rais ama aliyekuwa rais wa 4 katika taifa letu la Kenya, Uhuru Kenyatta, kimeweza kutuma habari ambayo ni ya kushtua kidogo, haswa katika sekta ya siasa. Chama hiki kupitia katibu mkuu wa chama hicho Jeremiah Kioni hii leo alikuwa kule Kisii, Nyanza. Naomba niweke sauti yake tusikize vile anatuma habari ambayo sio nzuri kwa uongozi wa sasa, kisha baadaye nikirudi nitakuwa nachanganua kwa undani. Tumsikize Jeremiah Kioni. And I know you are aware that I've had many people at Asai naona wanasema we have our own presidential candidate, our party presidential candidate who was called Fred Matiang'i. Because sisi bado tuko katika opposition as an official opposition party. Hatujaenda popote na hatuendi mpaka tutengeneze serikali. UDA ama KK is a sinking ship, so to try and join it, you can only join them if you want to sink with them. But why? It's because Kenyans have given up on William Samoei Ruto. They have decided that he must go. That's not an issue of debate anymore. Kenyans are unhappy with the fact that William Ruto has never left the sunroof. We in Jubilee are in opposition. We want to form the next government. We are not going to shake hands with him because it doesn't help in Kenya. Vile umesikiza, amesema ya kwamba they are in opposition. Jambo la kwanza, amedhibitisha kwamba chama cha Jubilee wako mrengo wa upinzani na hawapo kwa serikali. Wakati aliyekuwa gavana katika kaunti ya Nakuru Kinyanjui na aliyekuwa gavana katika kaunti ile ya Kiambu William Kabogo na Mutahi Kagwe aliyekuwa waziri katika serikali ya Uhuru Kenyatta iliyopita, wakati hawa watatu waliingizwa katika serikali ya sasa, wengi walikuwa wanasema ya kwamba Uhuru Kenyatta ameanza kufanya kazi ama ameungana na uongozi wa sasa. Lakini mazungumzo haya ya Jeremiah Kioni yamedhibitisha kwamba wako katika mrengo wa upinzani, kisha baadaye wakasema ya kwamba 2027 wako katika mrengo wa upinzani wala sio katika mrengo ambao uongozini. I want to put this into perspective so that we can understand
why Jeremiah Kioni is still opposing the leadership of President William Ruto. Mazungumzo ya Jeremiah Kioni yanamaanisha nini haswa kutoka chama cha Jubilee? Point number 1. Katika uchaguzi ujao wa mwaka 2027, liwe liwalo, liwalo na liwe, chama cha Jubilee lazima kitakuwa na mwaniaji wa kiti cha urais, wala sio kuunga mkono kuchaguliwa tena kwa Mheshimiwa William Ruto. Tumeona Jeremiah Kioni akiwa katika kaunti ya Narok, tumemwona akiwa Kisii, tumemwona akiwa Nairobi, tumemwona akiwa kule Central katika kaunti mbalimbali. Ni ishara tosha chama hiki kimeanzisha kampeni za kuhakikisha ya kwamba kabla ya 2027 afisi zao zote zinafanya kazi. Maana amekuwa akisema ya kwamba wako na zaidi ya members milioni 7. Kumaanisha watakuwa na yule ambaye atawania kiti cha urais kupitia chama cha Jubilee, na sio mwingine ila tu ni aliyekuwa waziri katika usalama wa ndani katika serikali iliyopita, Dr. Fred Matiang'i. Sasa alienda kule Kisii, Nyanza, kutuma ujumbe kwamba Dr. Fred Matiang'i ndiye atasimama kupitia chama cha Jubilee kuhakikisha ya kwamba is going to unseat the current president in or during the next general elections. Number 2, alikuwa anatuma ujumbe kwamba licha ya watu watatu ambao ni wandani wa aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta kuingizwa katika serikali, wao bado hawajakubali kuingia katika serikali 100%. Katika mwaka uliopita tuliweza kumuona kiongozi wa nchi akimtembelea Uhuru Kenyatta kule Ichaweri katika kaunti ile ya Kiambu. Wengi wakasema sasa wameshirikiana ama wameamua kufanya kazi pamoja. Lakini vile kunaenda hawapo pamoja, haswa katika masuala ya kutafuta kiti cha uongozi humu nchini. So it's a clear signal that Jubilee Party is not in the current government, despite William Kabogo, Mutahi Kagwe na George former governor, yes, Nakuru, Lee Kinyanjui hawapo. Ni wao walienda tu kusaidia kazi hapa na pale, lakini chama hakijaingia katika mrengo wa Kenya Kwanza. What do you think? Kufikia hapo mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Ikiwa unatazama kwa mara ya kwanza, umekuwa ukitazama lakini bado hauja subscribe katika channel yetu ya Mkenya TV, kuna kitufe hapa chini kimeandikwa subscribe. Bonyeza hicho kitufe ili kuwa subscribed. Kando yake kuna kengele. Bonyeza kengele ili kupata kada zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Mkenya TV, na sambaza hii kana kwa grupu 1 2 3 katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook ili tuendelee kujulisha wengi zaidi. Usisahau kutupea a like, ukipenda a thumbs up, na tukutane katika kanda ambayo itafuata hapo baadaye. Kwaheri.